Na mtazamaji wa Kiba FM ni kwamba ni kwa muda mrefu sana moja kati ya wasanii ambao wapo katika usimamizi wa lebo ya Kings Music Record hapa nazungumzia K2ga. Kama tunavyofahamu ni kwamba sasa hivi pale Kings Music amebakia K2ga pamoja na Tommy Flavor, bila kumsahau Abdul Kiba na CEO mwenyewe wa Kings Music ambaye ni King himself, Alikiba. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba bwana K2ga amekuja na ngoma hii hapa mpya kabisa inakwenda kwa jina la Bado, ambapo video bwana imeshoot wa Tanzania Dar es Salaam na director ambaye yupo katika game kwa muda mrefu anakwenda kwa jina la Halfani. Humu ndani bwana ni kwamba K2ga amejaribu kuelezea jinsi gani hali yake ilivyo. Anasema kwamba mafanikio kwa upande wake bado, lakini bado anapambana na amekuja kama vile ndo ametambulisha au amekuja kugusia kidogo kwa mashabiki kwamba amekuja, yani amerudi na sasa hivi kazi zinakuja na ngoma ya kwanza kabisa ndio hii hapa inakwenda kwa jina la Bado. Ni ngoma fulani hivi kwa jinsi mimi nilivyoicheki, ni ngoma ambayo ni simple lakini bado ni kali. Ni ngoma ambayo hayawaja complicate mambo, imeshotiwa Dar es Salaam, mazingira ya kawaida kabisa, lakini ni ngoma fulani vikali. Na kiukweli K2ga ni msanii ambaye ana radha ya tofauti kabisa. Ukimsikiliza mundani utajua kabisa kwamba K2ga ana uwezo wake tofauti kabisa. Wewe unaonaje ngoma hii hapa ya Bado? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu kabisa na media hii hapa inayokwenda kwa jina la Kiba FM kwa ajili ya kupata update ingine kibao nyingi sana ambazo zinatokea pande hizi za Dar es Salaam, hususan katika lebo na wasanii wako pendwa kabisa kutoka kwake Alikiba. K2ga amerudi katika game kwa ajili ya kukonga au kukata kiu ya mashabiki wake tokea yatokee yale mambo ambayo yalisababisha baadhi ya wasanii kujitoa katika lebo, namzungumzia Kill pamoja na Chidi, lakini K2ga amebaki na amekuja na ngoma hiyo hapo. Unaizungumziaje hiyo ngoma? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukidiscuss, tukiwa tutapiga story sana hapo katika comment section. Unazungumziaje wimbo huu hapo wa K2ga? Unaonaje uwezo wa K2ga? Na pia vile vile hakisha tu cha msingi zaidi, twende pamoja, yani hii ndio sehemu yako ya update yote kijanja. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.